Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafi Nasr. Ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa pili 2021, tupo katika kijiji cha Ngutu. Tuko katika sadaka iliyotolewa na watu wa Omani chini ya usimamizi wa Alkhair Community katika kijiji cha Ngutu, kata ya Ngutu, kisima namba 31. Alhamdulillah, huduma imekamilika vizuri. Na hapa pia tuko na baadhi ya wakazi ambao wamekuja kuwakilisha wakazi wengine ambao watatumia maji katika eneo hili. Alhamdulillah. Sasa unaweza kutuchotea maji. Alhaki Nasr, kisima hiki kimechukua urefu wa futi 18 ambayo jumla yake imekosti shilingi 394,500. Kina 394,500 ndio imekosti katika kisima hiki. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Basi unaweza kuvuta maji usafi. Vizuri. Alhamdulillah, maji yanaonekana yako mengi kama yanavyoonekana. Yamwage tu yaonekane yakienda. Na huku pia pametengenezwa mazingira kwa ajili ya kuzuia tope, maji yakitumika yanatoka kwenda kule kama yanavyoweza kuonekana. Hapo ndo maji yameandaliwa kwa ajili ya kutokea. Alhamdulillah. Basi shukran sana, huduma imeweza kukamilika vizuri. Kwa niaba ya wakazi wa eneo hili wanashukuru kwa huduma ambayo umewawekea katika eneo hili ili watu waweze kupata huduma ya maji, kwani maji ndio uhai. Wama atumfiku min khairin tajiduhu inda Allah. Na mnachokitoa kwa ajili ya khairi mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu, huwa khaira wa adham ajira, kikiwa ni khairi na chenye malipo yaliokuwa bora zaidi. Inshallah tutaomba dua kuwaombea ambao wametoa sadaka hii ili Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa la khairi. Sadhi al-Fatihan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawm Din, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim, Ghayril Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Wassalatu Wassalamu Ala Rasulillahi Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu 'alim. Amin. Warzuqna ittiba'al kitabi rahim. Amin. Rahmatuka ya Ar-Rahman Ar-Rahim. Amin. Rahmatuka ya Ar-Rahman Ar-Rahim. Amin. Sallallahu Muhammadan wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, tunashukuru kwa huduma ambayo imefanyika katika eneo hili katika kijiji chetu cha Ngutu, kata ya Ngutu. Alhamdulillah, kila aliyetoa sadaka yake basi Mwenyezi Mungu aweze kumlipa kila laheri. Na project hii inasimamiwa na Alkhair Community chini ya usimamizi wa Al-Akhi Nasr Abdallah kutoka Oman. Alhamdulillah, huduma imekamilika vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu akulipeni kila laheri. Kwa yule ambaye ametoa sadaka hii, kama ana mitihani, ana matatizo, ana maradhi, basi iwe ni sababu Mwenyezi Mungu kumkhafifishia yale aliyokuwa nayo, na Allah amlipe kwa nia yake. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huduma tayari imekamilika. Okina mayo. Maji haya hapa, ndoo hii hapa. Kwa hiyo mnaruhusiwa kuweza kuchota maji masaa yoyote. Kisima kiko wazi, mtachota ninyi, watachota majirani, watachota kila mwenye anahitaji maji au wako nyuma ya mahindi hapo nani wakija, basi maji yamepatikana vizuri. Mwaveja kulumba ni ingwe. Hema ayo.